Ebana, ukisikia kumekucha, basi ujue kwamba ni kweli kumekucha na makucha yake. Na kama unatazama picha hii hapo, huyo ni Jane Otos Baleke, aliyewahi kuwa mchezaji wa klabu ya Simba. Kwa sasa anahusishwa na klabu ya Yanga katika dirisha hili kubwa. Na sio kuhusishwa tu, inasemekana tayari Yanga wameshamalizana na Jane Baleke. Tayari ni mwananchi rasmi. Je, unadhani hii taarifa ina ukweli kiasi gani? Dondosha comment yako hapo chini na pia usiache kusubscribe kwa kuendelea kupata updates. Wakati sikio tunafahamu Jane Otos Baleke, kama wiki mbili zilizopita tulimuona akiwa Tanzania bwana, na baadhi ya waandishi walifanya naye interview, akaweza kusema kwamba yeye amekuja kwa ajili ya break kidogo, mapumziko mafupi ya hapa na pale, na ni nchi anayopenda Tanzania. Huyu ni mkongomani bwana, Jane Otos Baleke, ambaye aliondoka katika klabu ya Simba akiwa kinara wa mabao wakati ligi ikiwa bado inaendelea, na kwa namna moja au nyingine labda angeendelea kubaki, huenda angekuwa mfungaji bora au angekaribiana na mfungaji bora wa ligi iliyoisha ambaye ni Stefan Aziz Ki pamoja na Faisal, pia aliyekuwa ni mshindi wa pili wa mfungaji bora. Sasa Jane Otos Baleke inasemekana tayari Yanga wameshamalizana naye na ameshatia saini. Kilichosalia ni kumtambulisha tu rasmi kuwa mwanajangwani rasmi. So unadhani usajili huu wa Jane Baleke kujiunga na klabu ya Yanga una ushawishi kiasi gani kwa baadhi ya mashabiki na viongozi? Nini hasa wamefikiria mpaka kumchukua mchezaji huyu? Wameweza kumchukua Chama ambaye pia alikuwa akitumikia klabu ya Simba, lakini kwa sasa naona wamemchukua Jane Otos Baleke kuja kuitumikia klabu ya Yanga. Ebu unayo nafasi pia kushare maoni yako kwenye alama comment hapo chini. Usajili huu wa Jane Baleke kuitumikia klabu ya Yanga, unadhani utakuwa na msaada kiasi gani? Hebu dondosha comment yako hapo chini. Na pia kwa kuendelea kupata updates zaidi za usajili pamoja na tetesi zote, unachotakiwa wewe ni kuendelea kusubscribe hapa kwenye channel yako ya Bongo Hot kwa kubonyeza alama ya kengele. Hapa utakuwa unapata updates zote kwa wakati ambazo zinahusiana na usajili, dirisha kubwa, pamoja na mambo mengine yanayoendelea hapa hapa Tanzania na duniani kote. Endelea kusalia hapa kwa updates zaidi.